بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآله كما صليت على إبراهيم وآله وبارك على محمد وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na darasa zetu na leo tunasoma usul fiqh, misingi ya sheria ya Kiislamu. Usulul fiqh, misingi ya sheria za Kiislamu. Kitabu tunachokwenda nacho ni Al-Wajiz fi usul fiqh, kilichoandikwa na al-Ustadh Dr. Wahbat Zuhaili ambaye ni rais qism al-fiqh al-islami, mwenyekiti wa kitivo cha masomo ya sheria za Kiislamu wa madhahibi na madhehebu yake fi Jamiati Dimashq, katika chuo kikuu cha Damascus, Syria. Ukurasa wa 93 wa kitabu hiki. Tuko kwenye kipengele cha chini hapo, hujjiyatul masalih al-mursala. Hujjiyatul masalih al-mursala. Kuna shadda mbili kwenye neno hili. Kwenye jim kuna shadda na kwenye ye kuna shadda. Hujjiyatu, ingawa inafaa kwa lugha ile shadda iliyoko kwenye ye kuiwepesisha, ukasema hujjiyatu bila ya kuikaza ye kwa kubana meno, lakini fasaha yake ni kubana meno pia wakati wa kutamka ye hujjiyatu kuliko hujjiyatu ukailegeza. Ingawa inakubalika ukisema hujjiyatu ukailegeza kwa sababu ya wepesi, kwa sababu jim tayari na shadda na ye tena ye iwe na shadda, pana uzito wa kutamka. Kwa hivyo unaweza ukasema hujjiyatu ukailegeza ye kwa kutokubana meno, au ukakaza kama lilivyo neno hujjiyatu, uhoja wa maslahi ya kuachilia. Hujjiyatul masalih al-mursala, uhoja wa maslahi ya kuachilia. Maslahi ya kuachilia ameyasema huko nyuma ni yale maslahi ambayo akili sahihi ya binadamu inayaona waziwazi kuwa haya ni maslahi kwa binadamu. Kwa hivyo sheria ya Kiislamu imeruhusu kwamba kitu chenye maslahi kwa binadamu kiruhusiwe, lakini bila shaka kwa masharti na taratibu maalum. Sio maslahi mpaka ya kuivunja sheria yenyewe, sio maslahi mpaka ya kuingia kwenye haramu, sio maslahi mpaka ya kuacha wajibu, maslahi ambayo yanaendana na makusudio ya sheria ya Kiislamu. Sasa je, yanakuwa hoja kiasi gani katika ujenzi wa sheria hii ya Kiislamu? Tutizame wanazuoni wanavyosema. Ittajaha al-ulama, wameelekea wanavyuoni fil masalih al-mursalati, katika maslahi ya kawaida ya kila binadamu, ittijahaini, mielekeo miwili. Hawakukubaliana wote juu ya mwelekeo mmoja. Wako wanaona hivi na wengine wanaona vile. Wote ni wanazuoni wa Kiislamu. Kwa hivyo ni vizuri kujua mielekeo ya pande zote mbili na hoja zao. Alafu mtu atakuwa na khiari baina ya kushika upande huu au upande ule. Atakuwa bado hajatoka kwenye Uislamu akishika upande wowote. Lakini kwa nini achukue upande huu badala ya upande ule? Atizame hoja zilivyokaa. Ittijahun, kuna mwelekeo yamna'u, unaozuia al-akhdha biha, kuyatumia aya maslaha ya kawaida. Hawataki kutumia maslahi ya kawaida. Wanasema tukianza kwenda kwenye kuchukua maslahi, tunaweza kufika mahala tukapitisha sheria katika mambo ambayo tunayataka sisi tu na pengine Mwenyezi Mungu hayataki. Wanakataa. Wahum, na hao wanaokataa, ash-shafi'iyya, wa kwanza ni Mashafii, watu wanaofuata
madhhab ya Imam Muhammad bin Idris al-Shafi'i, ambayo ndio madhehebu yenye wafuasi wengi katika eneo hili la Afrika Mashariki. Waswahili wengi ni wafuasi wa madhehebu ya nini? Ya Shafi'i. Ingawa zipo changamoto za kupungua, sio za kuongezeka, kwa sababu kila anayekuja na lake anawagawa. Alipokuja Ansari Sunna kachukua katika Mashafi, na kuna kipindi hata Shia ilikuja ikachukua katika Mashafi na kuingiza kwenye nini? Kwenye Ushia. Ibadhi peke yao walipokuja hawakuchukua katika Mashafi, kwa sababu walikuja na nasaba na koo za watu wa Oman, na ndio maana unakuta aghlabu ya wafuasi wa dhehebu la Ibadhi wana asili ya Oman. Si rahisi sana kumkuta mtu hana asili ya Oman kabisa kwa huku kwetu Zanzibar alafu akawa Ibadhi, au kwenye hii Afrika ya Mashariki, au kidogo labda wameoana nao, kwa hivyo kwa ajili ya ushemegi anaweza kuingia. Lakini si aghlabu sana kukuta watu, inaweza kutokea lakini si sana. Na mwanzo Shia ilikuwa hivyo hivyo, si aghlabu kumkuta mtu ambaye hana asili ya India au Irani au Pakistan alafu akawa Shia. Lakini baadaye, hasa baada ya mapinduzi ya Irani katika miaka ile ya 70 mwishoni na 80, zikaanza harakati za kuwaingiza watu katika nini? Katika Ushia. Wakaanzisha kitu kinaitwa Bilal Mission kwa ajili ya kuwafanya Waafrika wengi wakubali nini? Ushia. Kwa hivyo wakaanza kuchukua watu kutoka madhehebu nyingine na kuwaingiza kwenye Ushia, na wakati mwingine hata kuwatoa kwenye dini nyingine na kuwaingiza kwenye Ushia. Hatugombani, tunaeleza, wala hatuchukia harakati za watu. Tunasema yanojitokeza katika ulimwengu. Hatusemi kwamba wanafanya vibaya, wanafanya hivi, hapana. Sisi tunazungumzia yale yanayotendeka katika dunia, si kwa nia kugombana, lakini kwa nia kufahamiana. Tumeelewana? Sasa Shafi ndio wengi katika Afrika ya Mashariki. Kuna maeneo mengine wanakuwa sio Shafi. Afrika Mashariki Shafi ndio wengi. Kwa hivyo Washia na vile vile Shia nao wamechukua mwelekeo huu wa kukataa kutumia maslahi ya hivi. Kwa hivyo hapo utakuta Shafi na Shia wamekwenda sambamba. Ndio maana yale ya kusema sijui Shia kafiri, sijui nani kafiri, hayana maana yoyote kwetu sisi Waislamu. Sisi sote ni Waislamu. Tumo ndani ya uzio mmoja wa dini ya Kiislamu. Tuna mambo tu tunayopishana. Tuheshimiane kwa yale tunayotofautiana na tufanye kazi pamoja kwa yale tunayokubaliana. Sasa hapa Shia na Shafi wamekuwa pamoja. Wadhahiria na watu wa ahlu dhahiri ambao huchukua mambo juu, hawataki kwenda ndani. Dhehebu lao kama dhehebu limepotea sasa hivi duniani, lakini baadhi ya fikra zao zinafanya kazi ndani ya baadhi ya vichwa vya watu, likiwemo ili kundi lilokuja sasa la hawa wenzetu hati dalil, kuitana makafiri, masoksi. Hawa nao wanao mtazamo wa kukataa masalih mursal. Hawa yataki. Huo ni usuli wao. Hakuna ugomvi. Tutatazama hoja zao kwa nini wanasema hivyo. Watijahu, na kuna mwelekeo mwingine, yujizu, unaruhusu al-akhdha, kuchukua biha, haya maslahi, kuyatumia kama chanzo cha sheria. Mtazamo wa pili. Wa kwanza unakataa. Wahum, na watu hawa wanaochukua maslahi ya hivi tu, ya kuachilia maslahi ya kawaida yanaonekana kwamba Uislamu utafaidika na Uislamu utafaidika. Wahumul Malikiyya, nao ni watu wa madhhabi ya Imam Maliki, wal Hanafiyya na Mahanafi, wal Hanabila na watu wa madhhabi ya Hanbali. Hawa wamekaa upande wa kukubali na wale wamekaa upande wa kukataa. Sasa tutizame hoja zao. Amma almunkiruna, ama wale wanaopinga, wanaokataa, alladhina, wale ambao yamnauna, wanazuia al-akhdha biha, kuchukua haya maslahi ya kawaida tu kuyafanya kuwa ni sehemu ya sheria ya dini ya Kiislamu, ambao wamewataja kule nyuma kwamba ni wafuasi wa madhhabi ya Shafi, wafuasi wa madhhabi ya Shia, na wale watu wa dhahiri wanaochukua mambo juu, ambao kundi lao limepotea duniani, lakini baadhi ya mitazamo yao inafanya kazi ndani ya baadhi ya vichwa vya Waislamu. Falahum adillatun, wanazo hoja za kukataa. Mujazwa, ufupisho wake, ujubu al-hifadhi,
ni kupasa kuhifadhi ala wahdati sharia, umoja wa sheria za Kiislamu. Fala takhtalifa al-ahkam baina jilin wa jilin, zisije zikatofautiana hukumu baina kizazi na kizazi. Wal hifadh, na kuhifadhi ala qudsiyati sharia, utakatifu wa sheria ya Kiislamu. Fala yuqala fiha, basi isije ikasemwa ndani yake, au fala yukhalu fiha shay'un bil hawa, chochote kwa matamanio, wal aghradhi, na malengo binafsi, wal maaribi, na utashi kama aliposema Nabii Musa, waliya fiha maaribu ukhra, utashi. Hoja yao ndio hiyo, kwamba ikiwa tutawaachia watu wahukumu kwa maslahi, kila kitu kitakuwa na maslahi na mwisho sheria itachezewa. Kwani hawa watu wanaotunga sheria za kidunia si wanazitunga kwa misingi ya maslahi tu? Kwa hivyo ikiwa sigara zina maslahi kwa pato la taifa, watasema tumieni sigara. Zikiwa hazina maslahi, watazizuia. Kuna nchi duniani kama Jamaica, bunge lake limepitisha kuwa bangi inaruhusiwa. Yaani Jamaica kufuta bangi ni kama kufuta sigara, hakuna tatizo lolote. Kuna nchi zimepitisha sheria kutafuna mirungi ni jambo la kawaida. Kuna nchi zinasema hapana, hairuhusiwi kutafuna mirungi. Kuna nchi sasa ndani ya bara la Afrika zisharuhusu kunywa pombe aina ya gongo. Mtengeneza gongo anakwenda kuchukua leseni tu, basi anapewa kibali chake, anakuwa kama muuza mitumba. Kwa sababu wao wanaangalia nchi itapata kiasi gani. Kuna nchi zimetoa leseni za umalaya, kwamba mwanamke awe na leseni mwaka mzima ya kufanya kazi ya umalaya, awe anapimwa tu kila baada ya muda, yuko salama, anagongewa muhuri. Mara ya mwisho kupimwa ukimwi mwezi kadhaa na alikuwa salama, boom. Kwa hivyo ukimchukua unaambia nionyeshe cheti chako, na kuonesha miezi 3 iliyopita amelipimwa, hamna kitu. Unasema aje twenzetu? Sema chal meresat, ngome imekwisha. Ikiwemo India imepitisha sheria ya bunge kwamba malaya wapewe leseni. Sasa unafikiria kutoa leseni kwa mabaradhuli? So maslahi ya nchi, kwamba madhali leseni ipo na kila mwaka anailipia, kwa hiyo serikali kwenye umalaya ule inafaidika. Sisi hatuwezi kwenda katika maslahi kwa kiwango hicho. Katika upande wa dini tutasema hapana, dini haiwezi kwenda kwenye maslahi kwa kiwango hicho. Kwa hivyo wanazuoni wengine wanabana, wengine wanaruhusu, lakini tutaona kwa kiwango gani maslahi yanaruhusiwa na kwa kiwango gani yanabana. Hatuwezi kwenda mpaka tukaingia kwenye haram. Wala hifadhi ala qudsiyati sharia, fala yuqalu fiha shay'un bil hawa'i wal aghrad wal ma'arib. Wali anna shar'a, na kwa sababu sheria ya Kiislamu lam ya'tabira, haijazingatia maslahi bi baadhi wujuhi al-i'tibari, kwa baadhi yoyote ya mwelekeo wa kuyazingatia. Hiyo ndio hoja ya wakataa nini masalih. Wa ujiba, na ikajibiwa na upande wa pili, wale wanaokubali sasa zidi ya hoja hiyo, bi anna, kwamba taghayyura wajhi al-hukmi, kubadilika mwelekeo wa hukumu, au al-maslaha, au maslaha yaktadhi, kunaweza kuhukumia taghayyura al-hukmi, kubadilika hukumu. Wa hadha amrun, na hili ni jambo hasanun shar'a, ni zuri kwa mujibu wa sheria. Yako mambo yanaweza kubadilika yakaja kufaa katika kipindi fulani. Kwa mfano, imebainika sasa kuwa bangi ni dawa ya vidonda sugu katika mwili, lakini si kwa kuvuta, kwa kuisaga ikawa kama hina, kwa sababu ile ikianikwa alafu ikisagwa inakuja kuwa kama hina. Alafu kidonda kisichokauka, hasa vile vile kwenye maeneo yenye mafuta kwenye mwili kama magoti, kwenye visigino, ikinyunyizwa kidonda kile kinaweza kukauka kwa muda mfupi. Sasa je, ikifikia muda pakanezwa mpaka vidonge au sindano kwa ajili hiyo, itafaa? Lakini maslahi yamebadilika sasa, kutoka kule kwenye madhara ya moshi kuja kwenye faida ya nini, ya kutibu vidonda. Kwa hivyo watu wa masaleh wanasema hapana, maslahi yanazingatiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa mfano,
mwanzoni wanazuoni wa Kiislamu walikataa kata uzazi wa mpango. Wakasema hakuna haja kupangilia uzazi, sababu ya mambo anaendesha Mwenyezi Mungu, na kila anayezaliwa anakuja kwa riziki yake. Lakini sasa hivi wanazuoni wengi wa Kiislamu wameona yako maslahi katika kwenye uzazi wa nini, wa mpango, lakini wametoa maeneo. Kwa mfano, kuna mwanamke afya yake ni dhaifu mno, akibeba mimba mwaka huu alafu na mwakani akawa na mimba nyingine, anadhoofika haraka, na yule mtoto wa pili anakosa maziwa, na vile vile anageuka kuwa dhaifu. Kwa hivyo unatengeneza taifa la watu dhaifu. Mama anakuwa dhaifu na mtoto wa pili anakuwa dhaifu, na huenda hata yule wa mwanzo naye akawa hajanyonya vizuri, anakuwa dhaifu. Wakasema ikifikia hapo ikabainika kuwa kuzaa mfululizo kutamfanya mwanamke awe dhaifu na watoto wanaozaa wawe dhaifu, basi anaweza akaupanga uzazi ndani ya miaka miwili akazaa mmoja, alafu miaka miwili ijayo akazaa mwingine. Tayari maslahi yameshakuja kukuongoza kuwa hapa itafaa. Tumelewana kuhusu kipengele cha maslahi. Kwa hivyo ikasemwa hivyo, wa innal amala biha, na hakika kuyafanyia kazi maslahi, amalun bi maslahatin rajiha, itakuwa ni kuyafanyia kazi yale maslaha yenye nguvu, yale maslaha yenye nguvu. Walaisat hiya, na sio huko, min kabili, ni katika aina atashrii ya kutunga sheria bila hawa, kwa matamanio. Si kweli, haitungu sheria kwa matamanio binafsi, inatungwa sheria kwa maslahi yenye nguvu kwa binadamu. Tumevamiana. Kuna watu wakinyoa ndevu wanakuwa na allergy, wanapata vidonda. Lakini wako watu wakifuga ndevu pia wana allergy, wanapata matatizo. Hawa sheria zao zitakwenda kwa mujibu wa maslahi yao. Wale waliobaki wataendelea kubaki na hoja kwamba kuwa na ndevu ni sunna kubwa. Basi kwa hivyo maslahi yanaweza kuendelea kufanya kazi. Lianahu yustaratu, kwa sababu inashurutishwa lilamali biha, kuyafanyia kazi maslahi, wujudul mulaamati, kuwepo na mlingano baina yake, wa baina maqasidi shar'i, na baina makusudio ya sheria. Sheria inakusudia nini na maslahi yataleta kitu gani. Wahtajja alqailuna biha, na wakajenga hoja pia watetezi wa maslahi, biadillatin kathira, kwa hoja nyingi. Ahamia, muhimu zake, mayali, ni hizi zifuatazo. Tutizame hoja zao wanaotetea. Ya kwanza, innal hayata, hakika maisha ya dunia, fi tatawurin mustamirin, yako katika maendeleo endelevu. Dunia haibaki pale pale. Binadamu alianza kupanda mnyama, alafu akaja na baskeli ya miti, alafu akaingia na baskeli ya chuma, alafu akaja na siao, baskeli ya mtambo, akaja na siao cha moto, akaja na pikipiki, na sasa ziko za kila aina, kaja na magari, kaingia na ndege. Sasa kuna vyombo vya kila aina. Maisha ya binadamu yako kwenye maendeleo endelevu, hayako pale pale. Alianza kushona kwa mkono na kutumia shazia za miba, akaenda mpaka akawa na sindano na uzi, amekwenda mpaka amekuwa na cherehani, na sasa ana viwanda vya kushona nguo. Maendeleo endelevu, kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Hivi sasa duniani teknolojia ilivyosogea, binadamu anaweza kutolewa meno yote, yakawekwa kwenye meza, yakasafishwa, yakatiwa vinavyotakikana, akarudishwa yote, na akarudi kama kawaida, anatafuna nyama, anazungumza na kila kitu. Teknolojia imeshasogea. Wanaweza kukutoa meno yakatoa kwenye kibakuli, ukaachwa wiki nzima kibogoyo. Alafu siku ya 7 akakuita njoo tukurudishie, wakakurudishia, wakayapanga, ukarudi vile vile. Washafika. Kwa hivyo dunia iko kwenye maendeleo endelevu, yanasonga
mbele. Sasa ukibaki wewe na maslahi mgando, fatwa mgando, uko pale pale kwenye fatwa ya karne 10 zilizopita, utapata tabu. Kuna mambo hutoyaweza tena. Kuna mengine magumu. Sasa hivi kuna baadhi ya nchi wamesema hakuna haja ya muadhini. Kuna chombo kinaunganishwa na mikrofoni kwa mujibu wa saa. Ikifika ile time ya adhana, moja kwa moja natoka adhana kama vile adhana za redio za kwenye simu. Muadhini hayupo. Tunasemaje jukumu la muadhini sasa lianze kuondoka? Mwisho mtaondoa na imamu. Mwisho mtaondoa na imamu, hasa kwenye sala ya tarawih. Mengine tutayakubali, mengine tutayakataa. Kwa sababu kuadhini ni ibada na kunaleta thawabu. Kwa nini tuwanyime watu thawabu hizo tukazipeleke kwenye mashine? Kwani mashine itapata thawabu? Pengine atapata thawabu mmoja tu aliyetengeneza hiyo mashine. Hapa kila anayeadhini atapata thawabu. Kwa nini twende kwenye jambo hilo? Kwa hiyo utakuja kuona katika maslahi yako ya kuchukua na yako ya kuyaacha. Wamesema hivyo. Wa masalihun nasi, na maslahi ya watu, tatajaddadu, yanakuwa mapya, watataghayaru, na yanabadilika. Tatajaddadu, yanakuwa mapya, inatokana na neno jadid ambao ni mpya. Watataghayaru, na yanabadilika fi kulli zamani, katika kila muda. Maslahi yanakwenda tofauti. Siku hizi watu hawatembei na pesa nyingi, wanatembea na ATM card. Tena wamechapika mahala watu wa mataifa magharibi mpaka kwenye masupermarket mtu haingii na pesa, kwa sababu ATM zimo mle ndani. Akifika yeye anabonyeza, anatoa anataka, analipa, anaondoka. Na kwa hivyo siku hizi wale vibaka wa kuchomoa mifukoni wanapotea kwa mujibu wa teknolojia. Mambo yale kupigwa kabari toa ulicho nacho yanapotea kwa mujibu wa nini? Wa teknolojia. Simu sasa hivi zinafunguka kwa fingerprint. Kwa hivyo mtu ataka kuimuibia simu, unakwenda huko, kile ukitaka kufungua mpaka siuende ka flash afanyeje, na ukifika kule ule ne flash akuuliza pipi ya kuiba hii. Makwani unakuja kuflash, unaanza upya. Mambo chungu zima yanafungwa sasa hivi. Dunia iko katika mambo mengi. Karibu tutakuwa na chupi hazifunguki bila fingerprint. Unataka kuivua upitishe fingerprint. Kwa hivyo mtu akitaka kukuvua hawezi mpaka upitishe fingerprint yako. Si ndio teknoloji inasonga mbele, hatujui tutafika wapi. Pengine yatajitokeza. Unaona kama mimi naleta utani hapa, lakini pengine dunia huko unakokwenda itafika kuna nguo hazibuki mpaka upitishe fingerprint. Safi. Hata dalili itajitokeza. Wewe subiri, kwani hii simu ilikuwa na fingerprints mwanzo? Mbona sasa tushapika? Dunia iko kwenye maendeleo endelevu, inabadilika. Falau lam tushra ila ahkam, basi kama hazijawekwa sheria za hukumu almunasibati, zenye kuendana au kulingana litilka almasalih, na maslahi hayo, la waqa nasu fi harajin, wataanguka watu au wataingia watu kwenye vikwazo vingi sana, watapata tabu kwa sababu mambo yamebadilika. Si mnaona kuna milango siku hizi inafunguka ukisogea tu, ushiki ukisogea tu, ina sensor inajua hapa pana mtu, inafanyaje? Inafunguka. Sasa itafika mahala mtu atakuwa na uwezo wa kifedha nyumbani kwake, atajiweka yeye na mkewe na wanawe tu, wakisogea milango inafunguka, akisogea mwingine ufunguki. Utasogea mpaka uguse kioo cha mlango kwa pua, hivi lango liko pale pale halifunguki, kwa sababu kajiseti yeye tu. Si ndio kama hiyo fingerprints za kwenye simu na mambo mengine? Itafika. Ikifika hapo mpaka uende na mwenyewe asogee mbele, ndio mlango unafanyaje? Unafunguka. Maisha yako namna hii yanakwenda. Na je, ukitokea msikiti kwamba huu ni wa mashafi tu na milango yake haifunguki mpaka dhehebu lako liwe shafi, si balaa hiyo? Sijui kama itawezekana hiyo. Labda imesajiliwa na mambo kama haya. Hatujui maisha baadaye yatakuwa vipi. Dunia iko kwenye maendeleo endelevu. Wengine unaona kama vichekesho, kama ndoto, lakini ni mambo ambayo kama Mungu atatupa uhai, mengine tutayashuhudia, na mengine yatakaa kwenye rekodi, waje wayaseme wakati tutafariki, kwamba shekhe fulani siku moja alisema, watu wakaona kama utani. Ndio haya yanatokea. Wataatalat
yataingia kikwazo masalihum, maslahi yao, fi mukhtalafi al-azminati wal amkina, katika tofauti ya nyakati na maeneo. Kila eneo litakuwa na utaratibu wake. Sasa itakuwa tabu kama turuhusu maslahi, watu watapata tabu katika kuendesha mambo yao. Wa waqafa at-tashri'u, na kutasita au kutasimama kutunga sheria amusayarati zamani, katika kuendana na wakati, wa murahati, na kuchunga almasalih, maslah, wa tatawurati, na maendeleo. Dini itakwama, sheria zake zitakuwa zimeganda, haziwezi kusonga mbele. Niliwahi kusema kwamba siku hizi kuna maji ya kutengeneza. Watu wana maji artificial ya kutengeneza, wanakusanya oxygen na hydrogen, wanazichanganya, yanakuja maji. Swali linakuja, je, maji haya kutengeneza yatafaa kutilia udhu? Yatafaa kukogea janaba? Maji ya kutengeneza sio maji ya kwenda kuyachukua katika kisima au mto au ziwa. Maji ya kutengeneza ya oxygen na hydrogen. Jibu yatafaa, kwa sababu hayo ni sawa na umande. Kwani umande ni nini? Si oxygen na hydrogen zinakutana zinatengeneza umande, ukungu. Kama utaukinga wewe kwa ndoo au kwa turubali, alafu baadaye unayuka kuoka maji, si yanafaa? Basi na wewe utafaa. Lakini ndio teknolojia sasa inasonga mbele. Bila shaka yapo mpaka sasa hivi tayari yashatengenezwa. Mengine kwa ajili ya kusafisha vidonda na nini na mambo mengine, kwa sababu yanakuwa safi. Yapo, lakini bado yako katika kiwango kidogo. Hayajaenea sana kiasi cha watu kuweza kutumia katika mambo mengine. Katari. Wa hadha musadimu limaksadi at-tashri', na hili litakuwa linagongana na makusudio ya uwekaji wa sheria, fi murahati, katika kuchunga masalih nasi, maslahi ya watu, wa tahqiqiha, na kuyafanikisha. Hiyo ndio hoja ya kwanza ya kutetea kwamba lazima maslahi tuyazingatie katika kutunga sheria. Hoja ya pili, kama tahkamu shariati, zimesimama hukumu za sheria ya Kiislamu ala atibari almasalih, kuyazingatia maslahi, wa riayatiha, na kuyachunga, wa tahqiqiha, na kuyafanikisha, rahmatan bin nasi, kwa kuwaonea watu huruma. Piga mstari kwenye neno rahmatan, kwa ajili ya kuwaonea watu huruma, rehema za Mwenyezi Mungu. Kama ingekuwa maslahi hayazingatiwi, binadamu angepata tabu. Kwa Mwenyezi Mungu kaweka rehema kubwa sana katika kuzingatia maslahi ya huyu binadamu katika utungaji wa sheria. Rahmatan linnas binnas. Faqala Allah Ta'ala, ndio akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wama arsalnaka, na hatujakutuma wewe Muhammad kwa watu, illa isipokuwa rahmatan lil alamina, rehma au huruma kwa walimwengu. So sheria zilizotangulia zilikuwa ngumu kwa kweli. Kwa mfano kwenye sheria ya Nabii Musa, nguo unayosalia ikiingia najisi, unatakiwa kukata kile kipande chote kilichoingia najisi, alafu utie kiraka. Kile kiloingia najisi hata ukikifua hakifai tena kuvaa kwa ajili ya kufanya ibada. Mpaka ikawa wanaokwenda kusali kwenye nyumba za ibada, nguo zao zote zina viraka vitupu. Asa Mtume salam kwake ikawa sio hivyo. Nguo ikiingia najisi unaikosha, alafu unaitumia tena. Rahmatan lil alamin. Paka alikuwa najisi kwenye sheria ya Nabii Musa. Mtume salam akasema, inna min at-tawafina alaykum wat-tawafat, hawa wanazurura na nyinyi kila wakati. Kwa hivyo tukichukulia kuwa ni najisi paka, itakuwa balaa kubwa sana. Itakuwa vigumu watu kuweza kuishi wakati wote wakiwa na tohara zao. Panya ni najisi kwa sababu ya uchafu wake, lakini akikatisha msikitini bila kuchafua, hatukoshi mazulia wala mabusati wala mikeka. Na misikiti ya mashamba ni ushahidi mkubwa. Kukatisha panya kwenye msikiti wa shamba, hata ndani ya sala ya Ijumaa inatokea. Mtu kakaa kwenye memba anatoa khutba, unaona tu pisheni panya huko, fungua mlango huo, anapita huko, anatokea sababu kapitiliza huyo. Sasa ingekuwa tena najisi, wale wote watoke pale pakoshwe mashaka. Kwa hivyo hizi ni rahmatan lil alamin, huruma kwa ulimwengu wote. Hiyo ni suratul Anbiya, sura 21.
aya 107 ndio inasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Waqala subhanahu, na akasema tena utakatifu ni wake Mwenyezi Mungu, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, anataka kwenu Mwenyezi Mungu wepesi na hataki kwenu Mwenyezi Mungu uzito. Kwa dini hii imeletwa, Mwenyezi Mungu anataka kwetu wepesi, hataki kwetu uzito. Ukimuona mtu anaitia uzito dini mpaka inakuwa utekelezaji ni mgumu, ujue hajafahamu. Dini yetu sisi Mwenyezi Mungu kaitia wepesi ili utekelezaji uwe rahisi. Saumu tunayo, lakini asiyeweza kufunga anaruhusiwa kula. Alafu akipata nafuu, kama alikuwa na tatizo la muda mfupi atafunga. Ikiwa tatizo lake ni endelevu atatoa fidia. Kama hana fidia itabaki kuwa deni kwake mpaka atakapopata uwezo. Kama hakupata uwezo akafa, warithi wake watamtolea fidia. Kama na wao hawana uwezo, basi jukumu limeondoka. Umeona mambo? Kwa hivyo dini yetu sisi imetiwa wepesi, haijatiwa uzito. Lakini tena watu wengine wanaelewa vibaya. Kila penye ulaini wao wanaweka ugumu, na kila penye wepesi wao wanaweka nini? Wanaweka uzito. Sasa hili linakuwa lina mashaka. Hiyo ni suratul Baqara, sura ya 2 aya 185 iliyosema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Wa atibaru jinsi almasalih, na kuzingatia jinsi ya maslaha fi jumlatil ahkami, katika orodha ya hukumu, yujibu, kuna wajibisha, dhanna atibari kulli maslahatin, kudhani kuzingatia kila maslaha, min jinsi tilka almasalih, katika jinsi ya maslaha yale, fi ta'lil alahkami, katika kusababisha hukumu. Lianna al-amala bidhanni wajibun, kwa sababu kuifanyia kazi dhana ni jambo la wajibu. Kwa hivyo si lazima tuwe na uhakika sana wa haya maslaha. Ikishakuwa tunadhani tu sana kwamba maslahi yapo, itafaa. Umeelewa? Kama sisi tunaotibiwa kwa miti shamba, wewe una tumbo la gesi, mtu akwambia mimi nilikuwa na tumbo la gesi nikala sana matango, yanasaidia sana kula. Basi, lakini utaambia ulifanya vipimo gani? Ulipima vipi mpaka ukajua na nini? Unatazama tu. Kwani matango yanadhuru kwa kawaida? Kwani matango ni haramu? Sasa ikaniambia ukila matango gesi itapungua, na mimi nataka gesi, wacha nile matango. Unakula matango, alafu gesi unaona imepungua. Dhanna rajihi, huendi mno katika hilo. Manake tango pia nalo ni chakula, labda liwe na kudhuru. Sasa au wewe una tatizo la kupata choe, asubuhi mapema unakunywa chai ya rangi ya moto, mimi nakunywa juice. Ndio maana ati ukiamka asubuhi kitu cha kwanza tia cha moto, hebu kunywa chai ya moto ya rangi, sio kwa maziwa, na sukari ya mbali iwe chungu chungu, alafu uone. Ukipiga ile saa 1 asubuhi, usifanye haraka kwenda kazini. Njiani inaweza kukuletea ujumbe mwingine. Ukakitafuta choo cha kulipa, ukaambiwa hapa vimefungwa hakuna maji. Mwisho ukatafuta mtaro au karo la mtu ukanyanyua, ukakaa kitako unapakua ulichokipakia jana na juice. Piga ile, alafu subiri kama dakika 10-15 ulisikilize tumbo. Gesi yote inatoka. Hasa haya ni dhanna rajihi, si medicine, sio kwamba ni dawa ya hospitali. Mtu kafanya, kapata uzoefu, kakwambia unaifanyia kazi. Sasa binadamu dhanna rajihi, dhana yenye nguvu, anaweza kuifanyia kazi. Na masale ni kuifanyia kazi dhana yenye nguvu. Hatari. Namba 3 anasema ru'yatil maslahatu, yamezingatiwa maslahi binahwin awsa'in, kwa namna pana zaidi, min alqiyas, kuliko hichi kiasi tulichokisoma cha kulinganisha, fi ijtihadati sahaba, katika jitihadi za masahaba, wa tabiina na matabina, wa a'immatul ijtihad, na hata maimamu waliojitahidi tukapata fatwa zao mpaka akazaliwa madhehebu kama Abu Hanifa, Maliki, Shafi na Ahmad bin Hanbal rahimahumullah jami'an, Mungu awarehemu wote, na wengineo, Sufyan Thauri, Ibn Uyayna na wameyafanyia kazi sana maslahi katika fatwa zao mbali kuliko hata kukifanyia kazi kiasi
ambacho wengine wanakitetea kuliko kuyatetea maslahi. Sisi tunatetea kiasi na maslahi pia tunayatetea. Hata mpaka kana dhalika bimanzilati alijma'i, limekuwa jambo hilo sawa sawa na makubaliano ala riayati, juu ya kuyachunga hayo maslahi. Bidalili, kwa hoja ya kwanza, jami Abi Bakar al-Quran, kuikusana Abu Bakar al-Quran fi mushafin wahidin, katika msahafu mmoja, mina sufin mutafarriqa, kutoka kwenye nyaraka mbalimbali, bi isharati, kwa kushauriwa, min Umar, na Umar radhiyallahu anhu. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam anafariki dunia, Qur'ani ilikuwa imehifadhiwa ndani ya vifua vya watu na imeandikwa, lakini katika maeneo mbali. Ndio Waislamu walio wengi tunavyoamini. Wako watu walikuwa wamehifadhi yote na ilikuwa imeandikwa katika maeneo mbali. Na kila mmoja alikuwa aliyohifadhi anaonesha jinsi aliyohifadhi, na kila aliandika anaonesha jinsi alivyoandika. Lakini Saidna Umar akamshauri Abu Bakar mapema tu baada ya kufa Mtume, bwana, fanya hima tuikusanye Qur'ani yote ikae pamoja, na wale wote waliohifadhi wasikilizane, wakubaliane, hivi ndivyo tulivyohifadhi kwa pamoja, alafu tutoe kopi moja inayokubaliwa na wote, alafu kila mmoja anukuu kutoka kwenye kopi hiyo, tuwe na msahafu wa aina moja tu. Kwa nini? Kwa sababu ahlul kitabi walichelewa kuzikusanya kopi za Taurati na kopi za Injili. Matokeo yake wamekuwa wanatofautiana mpaka utafikiri hawana kitabu kimoja. Ndio maana kule kuna Injili ya Mathayo, kuna Injili ya Marko, kuna Injili ya Luka na kuna Injili ya Yohane. 4 zinazungumzia jambo hilo moja, lakini zinatofautiana. Hapa inasema hivi, hapa inasema vile, hapa imeongeza, hapa imepunguza. Na pia ziko nyingine 4 zilizokataliwa, zinaitwa apoklifa. Zipo zimehifadhiwa huko kwenye makao makuu fulani, lakini haziruhusiwi kuchapishwa, ikiwemo Injili ya Barnaba, kwa mujibu wa maelezo ya baadhi ya wanazuoni wa Kiislamu. Hasa Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alikuwa mtu kusafiri, anajua mambo mengi, anajua habari hii kwamba walio tutangulia walifika mahala na wao wakawa sasa wanatofautiana kwenye vitabu. Akasema sisi tusifike mahala tukawa tuna Qur'ani nyingi, tuna Qur'ani hii. Kwa hivyo wakusanye wasomi waliohifadhi, walioandika, tufike mahala tukubaliane kuweka mambo sawa na kuibuka na kitu hiki kimoja tunachokubaliana nacho wote. Hati dalili ni maslaha, kwamba Uislamu utafaidika, ndio hoja iliyopo. Twende. Kwa hivyo Omar akamshauri kufanya hivyo, qailan, hali ya kumwambia, innahu wallahi, hakika jambo hili na hapa kwa Mungu, khairun, ni bora, wa maslahatun lilislami, na kuna maslahi kwa Uislamu. Sasa Abu Bakar angemwambia Omar kama wanaposema wavikanzu, hati dalil, Omar angejibu nini? Ina maana Omar alishindwa kutoa hoja kwa Abu Bakar zaidi ya kumwambia hakika hili ni jambo la kheri na lina maslahi. Tena sisi tukikwambieni hili ni jambo la kheri na lina maslahi, si tutakuwa tumefanana na Saidna Omar alipokuwa kumwambia Abu Bakar radhiallahu anhuma? Tumekosea wapi sasa sisi? Vurugu tu kutuletea katika jamii, elimu haba, debe shinda, haliachi kutika. Mnajua methali hiyo, debe shinda haliachi kutika. Basi wengine pengine itakuwa iko mbali sana kwa methali. Kichwa kikiwa hakina elimu ndo chenye vurugu. Wenye kujua hawasemi sana. Wewe ukiona watu wanapigana, alafu mmoja akwambia wewe nitakupiga mimi, aisee nitakuumiza mimi, wewe nitakutoa damu, ujue huyo ndo hawezi kupigana. Yule alenyamaza anamwangalia mwenziwe, muogope sana yule. Sasa yule pengine anamtizama timing anapokuja tu. Aweza kampa kitu kimoja tu, ni machera na hospitali. Kuna kitu kingine. Lakini yule nitakupiga mimi, nitakutoa hivi, maneno mengi, yule achana naye. Mikwala? Tendeni. Kwa hivyo hiyo nayo ikawa ni hoja. Waharaba Abu Bakr mani zakat, na Abu Bakar aliamua kupigana vita na watu waliokataa kutoa zaka.
baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hao watoa zaka walitafuta visingizio tu kwamba kwa kuwa Mtume kafa, zaka basi si zaka tunampa Mtume tu. Tokea hapo walikuwa wataki kutoa zaka. Si zaka haijafungamanishwa na uhai wa Mtume. Ni sawa na baadhi ya watu wanaosema shekhe fulani kafa, mesendi tena kwenye darsa. Kwani darsa ni ya shekhe huyo tu aliyekufa? Au imamu wenu msikitini kafa, yule imamu wetu kishakufa, metena sende msikitini. Ala, kwa ule msikiti kwa ajili ya imamu huyo tu? Hii dini ni endelevu. Ndio maana Sayyidina Umar alisema baada ya kufa Mtume, man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata wa man kana yaabudu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu. Kama kuna mtu alikuwa akimwabudu Muhammad, afahamu kwa Muhammad kishakufa. Lakini kama watu wanamwabudu Mungu, wafahamu kwamba Mungu hafi, yuko hai siku zote, tutaendelea kufuata dini hii. Kwa hivyo akapambana na waliokataa kutoa zaka kwa sababu ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo hiyo haikuwa na hoja yoyote zaidi ya maslahi ya Waislamu, kwamba wakikataa kutoa zaka maskini watakuwa wapati kitu. Basi kaangalia maslahi tu, akapambana. Wastakhlafa, na akamtawalisha min baadi, baada yake Umar, walam yasbikh fi dhalika shay'un mimma mumathilun yadullu ala al-akhdh bi, wala alijatangulia kabla hapo jambo lolote linalofanana, linaloonesha kushika jambo hili, kwamba Abubakar kabla hajafa alisema mimi nakufa, lakini nakwambia hivi, anayekufaeni kukuongozeni ni Umar. Lakini wanakubaliana na zuoni wa Kisuni wote pamoja na wakibadhi kwamba Mtume sallam mpaka kafa hakusema anayefaa kukuongozeni ni mtu fulani, kawaachia wenyewe wachague. Wakamchagua Abubakar. Sasa kwa nini Abubakar aseme naona anayekufaeni Umar, wakati Mtume hakusema naona akufaeni ni fulani? Hakusema. Mgogoro mkubwa na Shia wao hawataki. Lakini ala kuna hali kwa waliobakia wote tusema Abubakar aliona Umar ndo anayewafaa. Na kwa sababu baada ya ile heka ya vita na wale waliokataa zaka na nini, akaona Umar anamshauri vizuri kuiongoza dola na kuituliza, akasema hapa pakivurugika anayeweza kutengeneza ni huyu jamaa, akamkabidhi. Kwa hivyo nayo ni masuala ya maslahi, wala si masuala mengine yoyote. Hilo nalo amelisema, wala sanada lidhalika, hakuna tegemeo la jambo hilo illa almaslaha, isipokuwa maslaha. Hoja nyingine, wa abqa Umar, na alizibakisha Umar ibn Khattab ala aradhi almaftuha, ardhi zilizokombolewa, biyadi ahliha, katika mikono ya wenyewe, manake katika dhamana na umiliki wa wenyewe, tahqiqan, kwa ajili ya kufanikisha limaslahati almuslimina alhamma, kwa maslahi ya Waislamu ya wote. Hichi kipengele kinataka ufafanuzi. Kawaida alokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Waislamu wakipigana vita, wakishawashinda makafiri, mali zinazopatikana zinagawiwa kwa wapiganaji, inaitwa ngawira. Tumefahamiana, zinagawiwa kwa wapiganaji. Lakini wakati wa Saidna Umar ilitokea jihadi, Waislamu wakapigana na watu katika maeneo ya mbali, ambao watu wale wakakimbia miji yao wakaiacha, na walikuwa wana mashamba makubwa na ardhi zenye rutuba. Wapiganaji wa vita wakajua kwa Umar atagawa ngawira sasa, na kila mmoja akasema mimi pande langu litakuwa hili, mimi pande langu litakuwa hili, wanagawana. Umar akawaangalia akasema ardhi hizi hazigawiwi, hizi zitakuwa ardhi za wote Waislamu, lakini mapato yatakayopatikana nitakupeni fungu na nyinyi, lakini hii ardhi sitoigawa, itabaki kwa ardhi ya Waislamu wote, kitaendelezwa kilimo, yatakayopatikana mtapewa fungu lenu kama wapiganaji, alafu nyingine itasaidia serikali ya Kiislamu na kusaidia wanyonge. Hakuigawa ardhi. Aliangalia nini? Maslahi ya walio wengi. Kama angeigawa kuwapa wale wapiganaji, ingekuwa wapiganaji tu ndio wenye kumiliki zile ardhi, Waislamu wengine wangekuwa wafaidiki moja kwa moja. Akabadili mtazamo. Naye ameangalia nini? Ameangalia maslahi.
Wala yuti, na ili jingine kalifanya ingawa wengine wanamlaumu, hakuwapa almuallafati qulubuhum, wanaoungwa nyoyo zao, min zakati, katika zaka, liadami alhajati, kwa sababu ya kutokuwepo mahitaji, ila taafifi, ila taalifi, ya kuziunga nyoyo, baada an azza alislam, baada ya kupata nguvu Uislamu. Katika zaka kuna fungu moja linaitwa wal muallafati qulubuhum, na wale wanaoungwa nyoyo zao. Mtume sallam fungu lile alikuwa akiwapa makafiri, sio waislamu, akiwapa makafiri. Lakini wale ambao wanaishi jirani na mji wa Madina, na wanaishi kikabila, kila kabila lina mkuu wa kabila, chifu wake, basi alikuwa anachukua fungu moja la zaka, anawagawia wale wasaidie maskini wao, japokuwa si waislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale mabedui walikuwa wanaishi pembezoni mwa mji wa Madina. Makafiri wakitaka kuja kuuvamia mji, lazima kwanza wapite kwenye nyiwanda, kwenye jangwa la wale mabedui mipakani. Sasa akiwapa yeye sehemu ya zaka, watajenga urafiki na yeye. Kwa hivyo wakija makafiri kutaka taarifa, watatuma mjumbe kwenda kumwambia, bwana, kuna watu wanafuatilia taarifa zako. Kwa hivyo anajenga ujirani mwema na wale mabedui. Lakini baada ya kufa Mtume sallam, ilikuwa Maka ishakombolewa, makafiri hawana uchochezi tena. Omar alipotawala, wakaja mwaka ule alipotawala, bwana, fungu letu liko wapi? Akaambia la nini? Akaambia la zaka. Zaka gani? Alikuwa akitupa Mtume al-muallafati qulubuhum. Akaambia ndio, lakini wakati ule tulikuwa tuna maadui. Hiyo Maka tushaikomboa, iko chini yetu, hakuna adui sasa kutupeleleza. Nyie mnafanya kazi gani mpaka mpewe zaka? Nendeni huko. Kama mjaslimu, simpi mtu zaka. Kuna watu wanamuona Omar alikuwa mkorofi, lakini si mkorofi. Umenifahamu? Ni sawa sawa na wale wapiga debe kwenye vituo vya daladala. So umekwenda pale napiga debe, na aghlabia wale ni jamaa wa kile kitu. Haya foni yo, haya gari yo, foni unampa kichwa, anakula kichwa. Unampa 200 sio shingapi Sasa umekwenda pale, watu wote wamepanda wenyewe, hakufanya kazi yoyote, hapo anakuwekea mkono, anambia mzee, umepanga kazi gani? Niache bwana, kwa heri, unaondoka. Sababu hana kazi aliyoifanya, kwa hivyo fungu lake limeondoka. Tumeelewana? Hawa muallafati qulubuhum, kazi yao haipo tena, kwa sababu Maka ishakombolewa, Arabu ni wote ishakuwa Waislamu, hakuna maadui wanaopeleleza tena Uislamu, hakuna chokochoko. Mnafanya kazi gani mpaka tukupeni muallafati qulubuhum? Slimuni, alafu mtupe orodha ya maskini wenu, tutawapa. Hamjaslimu, mtabaki hivyo, kama anavyosema Makunduchi, ukaavo utabaki hivyo. Si muallafati qulubuhum tena, kwa sababu hakuna mahitaji. Ndio wakati mwingine watu wanamuona Sayyidna Omar kama mkorofi, lakini mimi kila kimpima namuona alikuwa na akili kali tu. Anaona mbali. Kwa hivyo akaondoa kwa kuona maslahi haya hapo. Maana huu mfano sasa wa kuondoa kitu kwa kuondoka maslahi. Kiliwekwa kwa maslahi, na sasa maslahi hayapo, kinafanyaje? Kinaondoka. Ndivyo ilivyokuwa. Walam yuqim hadda sarikati, na ili kubwa kweli wanamsema Sayyidna Omar, lakini tizama, na hajaisimamisha adhabu ya mwizi ala lususi, kwa wezi, fi amil majaa, katika mwaka wa ukame, bisababi alhajati alama, kwa sababu ya mahitaji ya wote. Mwaka uliotokea ukame Madina wa nguvu, Sayyidna Omar katawala, akiletewa kesi ya mwizi, anauliza kaiba nini? Ambwa kaiba tende, pishi moja ya tende. Wewe umeiba pishi moja ya tende, umepeleka wapi? Mheshimiwa alikuwa na njaa, amekwenda kula na wanangu. Wasema okay, basi utawalipa. Kaa tafuta pesa ulipe pisha watu. Nenda zako, katafuta pesa ulipe. Hakati mkono. Umeelewa? Hakati nini? Mkono. Kwa sababu huyu kaiba ndio, lakini kaiba wakati gani? Wakati wa njaa. Na wewe kama ungekuwa na njaa yake, ungekuwa mwizi kuliko yeye. Namlipisha, ngome imekwisha. Ndo yale tunawasikia kwenye redio. Mmoja katika waasisi wa taifa letu alitembelea magereza, akafika mahala akamkuta mtu mmoja, wewe umo ndani kwa sababu gani? Anasema niliiba mkungu wa ndizi kwenda kukata kwenye mgomba wa mtu. Ukafanyaje? Anasema baadhi ya chana za ndizi nikapika nikala na wanangu, na baadhi nikauza nikapata pesa kutafuta kitoweo na vitu vingine. Akasema huyu mtoeni, lakini ulipe
mkungu ndizo watu. Haya, nenda zako. Yule wa pili alikuwa kafungwa naye akasema, "Na wewe umefanya?" Akasema, "Mimi langu dogo tu." Akasema, "Mimi nimemuingilia ng'ombe jike." Akasema, "Wewe utabaki umumu kwa sababu unaharibu kiteweo. Wewe uko na njaa, ulikuwa umeshiba, utabaki umumu." Wanayo Radio Zanzibar. Akawa wanaikatakata hivi, hawatoi yote kama nilivyoimwaga mimi. Ninamwaga tu. Aste aste ndio hii. Sasa unaona kiongozi anatakiwa aangalie maslahi yako wapi. Huyu aliiba akiwa ana njaa, akaenda akala na wanawe, na nyingine akauza akapata kiteweo. Huyu arudishe gharama ya ile ndizi ya watu. Lakini yule kashiba ndio maana akapata nguvu za kuingilia, badala ya kutafuta mwanamke akaenda kutafuta ng'ombe. Anaharibu kiteweo, hafai. Yule baki. Masalih. Tumefahamiana? Viongozi lazima wafike mahala wafahamu maslahi ya watu yako wapi na wayasimamie maslahi ya watu sawa sawa. Na hivi ndivyo walivyokuwa makhalifa wa Mtume radhiallahu anhum ajma'in. Hatari. Katika mwaka ule uliokuwa mwaka wa nini? Mwaka wa njaa. Bisababi alhajati alama, kwa sababu mahitaji ya wote. Wadawana dawawina, na akatengeneza ofisi. Sayyidna Umar ndio aliotengeneza ofisi. Ilikuwa zamani kiongozi Abubakari na Mtume sallallahu mambo yao anaamua ama msikitini ama nyumbani. Hakuna katibu, hakuna siju kuweka mafaili, hakuna nini. Ni uamuzi tu wa busara, ngome imekwisha. Sayyidna Umar akasema jamii inakuwa na mambo yanakuwa mengi, tunasahau. Lazima sasa tuweke mafaili, tuandike barua, tuweke kumbukumbu, tarehe fulani fulani aliacha, hii talaka ya kwanza, kila kitu. Akaanza kuweka ofisi na mafaili. Ndio dawa na dawa. Hati dalil, lete hoja ya kuweka faili, iko wapi? Ukizitaka utazipata. Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidaini ila ajali musamman faktubu. Mkikopeshana kwa muda andikeni. Talaka iandikwe. Sio nini? Sasa zinakusanywa wapi kumbukumbu hizi? Lazima pepa na eneo la kukusanya kumbukumbu. Kwa hivyo akaanzisha mambo ya nyaraka. Ndio dawa na dawawin, akaweka kumbukumbu za nyaraka, watakaza sujuna. Na pia akatengeneza magereza. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam anafariki na Abubakar anafariki, hakuna jela. Mkorofi anafungwa kwenye nguzo ya msikiti. Pigwa hapa, watu wakitaka kusali wanamfungua, wakimaliza wanamfunga tena. Ilikuwa hakuna jela. Mtume sallallahu mpaka kafa hana jela. Abubakar radhiallahu anhu mpaka kafa hana jela. Sayyidna Umar katembea sana, kaona, akasema na uhalifu muongezeka, sasa natengeneza magereza. Ukitiwa humo huna namna ya kutoka, utashika dabi yako. Akaanzisha jela. Hati dalil, hoja ni maslahi. Huwezi kulinda watu uliokuwa wahalifu isipokuwa uweke wapi? Gerezani. Wakati mwingine kwa faida ya wenyewe, kwa sababu watu wamekasirika, kafanya jambo baya, alafu amkuta anatembea au kafungwa kwenye kiguzo cha msikiti, si wanasubiri tu baada ya salati al-isha? Misikiti yenyewe ile ya zamani, vilango vya kumbesa, unapigwa kibega, umeachia, wanamaliza umomo. Mnakuja kukuta mtu kakatwa vipande, utafikiri nyama iko buchani inataka kuuzwa. Kwa hivyo akaamua kutengeneza magereza, jela. Sayyidna Umar radhiallahu anhu wa amdha talaka thalath, akazipitisha talaka 3 bikalimatin wahida, kwa neno moja. Hili hatukubaliani naye, lakini wako wanaokubaliana naye. Akazipitisha talaka 3 kwa neno moja, zajran, kwa kukemea ankathrati istimali, kwa wingi wa matumizi ya talaka. Ilifika mtu mmoja akamwambia mkewe, nimekuacha talaka 100. Shenzi we, 100 nakupa, si 3. Ilipofika kwa Sayyidna Umar akasema 3 zimetoka na 97 atadaiwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ukisema 3 ni 1 tu. Na wakati wa Abubakar ukisema 3 ni talaka, hazitoki nyingi kwa wakati mmoja. Talaka uache urudie, uache urudie. Ni kama vile sala, ndani ya rakaa moja unaweza kusali rakaa ngapi? Lazima uende mpaka chini umalize kusujudu, alafu uje tena uingie rakaa ya pili. Kwa hivyo talaka uache, urudie,
uache, urudie, uache, huwezi kurudia tena. Lakini ile 3, 7, 9 ilikuwa zamani ni maneno tu. Kama mtu kuombea wewe mwana haram mara 100, itakuwa akakuombea mwana haram mara ngapi? Mara moja tu. Ile mara 100 kakoleza maneno tu, hakufanya kitu cha ziada bali. Kwa hivyo sheria hasa ilivyo, ukitamka 3 ni moja tu. Si ndio unamshika Omar? Wao mahodari sana. Siku moja nilishindana naye mmoja katika mwanachuoni. Wasema wewe unampinga sana Omar? Nikamwambia wewe unampinga Mtume na Abubakar yake. Si afadhali mimi ninampinga Omar? Wewe unampinga Mtume na Abubakar. Maana wakati wa Mtume ilikuwa moja na wakati wa Abubakar ilikuwa moja. Wakati wa Omar ukitamka 3 ndio zinakuwa 3. Sasa wewe umemshika Omar, umemwacha Mtume na Abubakar. Nani alopinga zaidi kati ya mimi na wewe? Akakosa pa kushika. Halafu kuna maslahi gani kwa hivi sasa ya mtu akitabu kwani hajui kama iko 1, 2, 3? Mkaambia sawa. Kama mtu mfano anasali ya dhuhuri akasema usalli fardhu salati dhuhuri 80 raka, Allahu akbar, itakuwa nia yake itachukuliwa kwa raka ngapi? Aelekezwe tu, bwana wewe haya maneno uliosema sio, rekebisha. Lakini sio kumhesabia kwa kama ni hivyo na asali raka 80 ya dhuhuri, atasali raka 80 ya dhuhuri mpaka atakufa hajazimaliza. Twendeni bwana. Mashaka ya watu hawataki kusoma wala kujiongeza. Haya tutayaona huko, yanakuja kidogo kidogo. Wa amara biqatli aljamaati bilwahid, na akaamrisha kuuliwa kundi la watu kwa sababu ya kumuua mmoja tu. Saddan lidhariati alkhalas min alqisasi, kwa ajili ya kuziba mwanya wa kutoroka na jambo la kulipizwa kisasi. Katika sheria ya Kiislamu ukiua na wewe uuliwe kwa maksudi. Sasa wakafika watu wakasema kama tunataka kumuua mtu tujikusanye watu 10, 20 tukampige mara moja afe. Akishakufa afu tuulize atauliwa nani kati ya sisi 20 tulompiga mara moja? Sheria itasema kama ni hivyo hatuwezi kumjua, na sheria haiwezi kuamua kwa utata, basi mtoe fidia. Kwa hivyo itakuwa kila mtu akitaka kuua ende akatafute grupu ashirikane nalo, ili anajua kuwa hatutauliwa na matokeo tutapata fidia. Tutatoa basi tunajipanga kutoa fidia, tunammaliza. Sina Umar akagundua hiyo njia, akasema la, sasa mimi nasema hivi, nyote 20 nitakuueni kwa kuua huyo mtu mmoja, kwa sababu sijui nani miongoni mwenu pigo lake limemua. Kwa hivyo na wasiwasi, na bahatisha, kama ndo huyu kata, kama ndo huyu kata, nimalize nyote, ili watu wasikae kufikiria kwa labda wakiwa wengi wakimua mmoja watapata njia ya kukwepa hukumu ya kuuliwa, badala yake watoe fidia. Hili tunamuunga mkono zuri, maana watu wasifikirie sasa kufanya kuhalalisha kosa kwa kushirikiana. Ndio maana unakuta kesi za uhaini wakikamatwa wanaweza kuwatoa watu 100 wakahukumiwa kifo. Mlipanga kumuua rais au mlimuua rais, lakini aliyemuua mmoja tu ndio, lakini mliwezesha nyote hukumu kifo. Tumevamiana. Huyo Umar ibn Khattab kuna ya kuchukua na kuna mengine tunaweza tukamwachia mwenyewe. Wa harrama almar'ata ala man tazawwajaha fi al-iddati min rajulin akhar wa dakhala biha. Hapa kenda mno, akamharamisha mwanamke kwa yule aliyemuoa ndani ya eda kutokana na mume mwingine na akamuingilia. Yani kuna jamaa alikuwa mkorofi, kasubiri mwenzake katoa talaka tu, eda haijesha, kenda kaoa, alafu akafanya haraka akamtandika mle ndani ya ndoa. Haikuwa haki yake, kwa sababu mwanamke akiachwa mpaka amalize nini? Eda ndo aweze kuolewa. Yeye kamoa ndani ya eda, alafu akamtandika ili yule jamaa asifikirie tena kumdai mkewe. Umefahamu? Zamani tulipokuwa dogo sisi, mwenzako ana pipi ya kijiti, keshaanza kuifyonza, wewe unakwenda unamnyang'anya, alafu unaitia mdomoni, unaongezea na mate, unaitaka. Umeona uhuni ule?
Unafanya uhuni ili alie kwa kunyang'anywa na alie kwa kutiwa mate pipi yake. Haya, na wewe Mungu atakuonesha. Ukijua huu hujui. Tunajibizana maneno ya kila aina. Akawatemi walikuwa wakitufanyia hivyo. Sasa ukafanya utemi. Jamaa kamwacha mke, eda haijamalizika, kenda kamuoa, alafu kamtandika. Akasema kama unamtaka mchukue, sasa mrudie kama unaweza, kama kidume kweli. Sayyidna Umar alipoipata hiyo kesi, akasema huyu mwanamume kafanya kosa, huyu aliyekwenda kaoa ndani ya eda atahukumiwa kwa kosa lake hilo. Lakini la kwanza, kuanzia leo mwanamke huyu ni haramu kuolewa na yule milele na milele. Maana kata akija akamwacha huyu, hata kama hamtaki tena, basi apatikane mwingine, lakini sio yule aliyofanyia utovu wa adabu sheria. Wanamlaumu ile Omar kwamba wewe nani mpaka umharamishe mwanamke kwa mtu, lakini yeye akatumia ukali akasema labda nife, kinataka kuja nitamwambia huyu asimoe tena shenzi. Yeye anatazama maslahi yako wapi. Zajran lahu, kumkemea ana hadha alfi'li, kwa hicho kitendo, wa muamalati lahu, na kumtendea binaqidhi maksudi, kinyume cha maksudio yake. Yeye maksudio yake alitaka mpate yule mwanamke, yeye akasema kama umempata ndio hiyo mara moja tu umemramba, basi hakuna tena. Nambieni muda saa ngapi ili nijue naendelea au nimemaliza? Na dakika 10. Tumalize kipengele hichi kimoja tu. Wakataba Uthman, na aliandika Uthman radhiallahu anhu al-mushaf, msahafu, ala harfin wahidin, kwa hati moja tu yake ya mkono wake. Make watu kila mmoja alikuwa anaandika, mwingine kafu na ichonga vyake, mwingine anaandika vyake. Akasema ngojeni, na uandika kwa mkono wangu kwa hati hii tu, alafu misafu yote ichapishwe kwa hati moja tu ya hati ya Uthman. Na ndo maarufu tunayotumia sisi. Yote hati hii, hata kama inachapishwa sasa, msingi wake ni vile alivyoandika Uthman ibn Affan. Kwa sababu hayo mahati na uandishi yalikuwa na design mbali. Yeye akatengeneza namna moja tu kwa ajili ya kuwaweka watu zaidi pamoja. Ndo kama vile tunasema timu za mpira au vyama vya siasa vinazichagua rangi rasmi. Kwa sababu ikiwa rangi yenu ni njano ziko nyingi, lakini mnachagua njano hii na njano hii ndio rangi zetu rasmi. Kama ni nyekundu, kuna nyekundu za namna kwa namna. Kwa hiyo mnachagua zile rangi kusema hizi ndio rangi rasmi, ili watu wasibabaishe. Mwingine mbwa hiyo ni njano lakini hiyo haimo. Hiyo ni nyekundu lakini haimo. Inaokubalika ni hii. Tumevamiana. Kwa hivyo naye akachagua hati maalum. Wazao akausambaza msahafu huo alouandika kwa mkono wake fil amsari, katika miji mikuu ya Arabuni. Ilikuwa 8 kwa wakati ule. Kwa hivyo zikanukuliwa kopi 8 za misahafu ya mwanzo kwa hati ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Muhyi layali bitilawatil Qur'an, wa uhriqa ma adau, na ikachomwa moto mengine yote, tubakie na hii. Huyo Uthman wazada al-adhana al-awwal li salati Juma, na yeye ndo aliongeza adhana ya kwanza kwenye sala ya Ijumaa. Sala ya Ijumaa ilikuwa na adhana moja tu, idha nudiya li salati min yaumil jumu'ati fasawi ila dhikri. Alfajiri kwa Ramadhani ilikuwa na adhana 2. Moja ya kuambia watu aliyekuwa hajala daku malize tena, alafu inakuja adhana 2 kwa Ramadhani tu, sio kwa miezi yote. Alfajiri zilikuja adhana ngapi? 2, tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Bilal na Ibn Ummi Maktum. Lakini Ijumaa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam adhana 1, wakati wa Abubakar adhana 1, na wakati wa Umar ibn Khattab adhana. Sayyidna Uthman akasema kama Ramadhani ziliwekwa adhana 2, moja ya kuambia watu wamalize kula daku na moja ya kuwaita kwenye sala alfajiri, na mimi naona Ijumaa watu wanashughulika na mambo mengi, tuwapige adhana ya kwanza kuambia wamalize kazi zao, alafu adhana ya 2 kuambia njooni msikitini. Iko misikiti
mpaka leo haina adhana mbili, mpaka siku ya Jumaa haina adhana hii moja katika baadhi ya madhehebu, lakini wengine wanafuata hili kwa sababu leo lina maslahi ya kuwagutusha watu kwamba leo ni siku ya Ijumaa. Kwa hivyo saa 6 anaipiga moja. Aliweka yeye Uthman ibn wa huwa nidaul awal, na ndio adhana mwanzo alladhi yufalu al'an, ambayo inafanywa hivi sasa katika misikiti mingi. Wa hakama bitawrithi almar'ati, akahukumu kumrithisha mwanamke min zawjia kwa mumewe, alladhi talaka 3, aliyempiga talaka 3 fi maradhi mautihi, katika maradhi ya kufa kwake. Kawaida mwanamke akiachwa talaka ya 3 alafu mumewe akafa, yeye akiwa kwenye eda talaka harithi wala hakai eda kufiwa, anaendelea na ile eda nini ya talaka, kwa sababu usimke tena wala hawezi kumuoa kumrudia tena mpaka aolewe, aachwe bila mipango. Kwa hivyo kurithi pia harithi. Lakini ilitokea kesi ya mtu mmoja alikuwa anaumwa sana, alafu mkewe wamegombana na shamwacha talaka 2, akaona bora mpige ya 3 ili yeye akifa yule mwanamke asirithi. Uthman akasema huyu bwana akafanya ujanja wa kumtoa mwanamke kwenye mirathi, mimi namrithisha japo kwa talaka 3, kwa sababu italaka imetoka kwa ajili ya kumnyima tu mirathi, haikuwa na sababu nyingine yoyote. Akageuza kibao, akaona maslahi ni kumrudishia mirathi yake yule mwanamke, nalo lina mjadala mkubwa. Firaran min irthia, kwa sababu yule bwana alitaka kukimbia asimrithishe yule mkewe. Muamalatan lahu, kafanya hivi Uthman kwa kumtendea binaqidhi maksudi, kinyume cha maksudio yake. Yeye alitaka kumnyima mirathi, yeye akafanyaje? Akampa mirathi. Wasumia, na ile ikaitwa talaqul firari, talaka ya kukimbia. Yule bwana kaitwa talaka kwa ajili ya nini? Ya kukimbia kumrithisha. Ikawa ikitokea hivyo basi mwanamke atarithi.